temperatures ya siasa ambayo inaendelea kupanda bei Kenya kila siku, ningeomba tu kwa heshima ya kwamba heshima si utumwa. Wacha tuheshimu mpiga kura na tuheshimu watoto wetu wadogo na tuheshimu wasee, maana vijana na ujana na middle age watu wanakimbia wanasiasa na siasa. Please tuweze kutuliza boli na tuweze kuheshimiana na kuheshimu viongozi ambao tuliwachagua. Ningeomba tu juzi nimeona sasa watu wangu wale wako elected wamejipanga na kupangua, wanajipanga groups, especially wa mama. Kama Mungu aliwasaidia, mko bunge ya Senate, ni mko pango ya bunge ya National Assembly, usikawe wanaume. Sio kuna wengine wanaita mama ya wa mama ya mrengo hii na wa mama ya mrengo ule. Wa mama wakishaanza kuonyesha dalili ya kuonyesha kwamba mna support hii wing, hiyo sasa unajua mama ndio final version. Peleka sisi para hiyo kama mnakataa sasa sisi. So nyinyi wa mama, toeni hizo fashion yenu ya manguo mnavaa, acha rudini muendelee na kazi yenu ya kawaida. Hii ndio mnaomba tu kwa heshima kwamba tuheshimiane. Tumpe President Uhuru Kenyatta nafasi yake, anahitaji maombi yetu na support yetu, si kuacha tu na kwanza kurukaruka na out. This is my prayer, this is my vision, this is my will that all of us as a county government hapa tunaomba hivyo kwamba tuwe na hiyo imani ya kusaidia ambayo inaendelea saizi. Kati ya maombi ya kusema kuna mtu anatakiwa kuwawa, sisi wengine tunaenda kanisa na hatuwezi tukakimbilia. Mungu atafungua na kuonyesha makosa iko wapi. Hatuwezi sasa, mimi ni mtu wa Jubilee, mimi natoka Rift Valley, na sisi ndio tunatembea hata na Deputy President wakati mwingi. Tukisikia kwamba kuna tisho kama hiyo, tunaambia Mungu angalia, na hatuwezi tukakimbilia na kutoa lawama, lakini tunaomba sana DCI office waziwe na uoga na waziwe bias, wafanye kazi yao. Ikiwa kuna wale ambao wanataka kuchesea siasa na maisha watu, hiyo unajua hapa kuna ya maisha na kuna pia ya siasa. Mwingine anataka kuona kwamba atanguje fulani na mane, propaganda inaingia. Mwingine anasema kwamba fulani anataka kufanya hivi, waje tumalize elimination. Hiyo hatutapenda sana kama Jubilee. Na nitauliza Mheshimiwa Rais, hii sasa ndio wakati nataka ajitokeze na kuita members wale wafuasi wa Jubilee, wacha waketi, hata kama si wajumbe kwanza, wacha waende waketi na neck members, National Executive Council ya chama, hata kama ni temporary. Najua kwamba hatujachakwana, lakini wale tulioweka pale Tuchu na timu yake wajitokeze na waanze kuitisha mkutano haraka. Sasa wengine wa nje wanaanza kupiga makofi na kusherekea, wakati sisi hapa tunalumbana ama tunachenga. Sasa ni tuko hapo kwa hii shule, tukiambia wasazi na wanafunzi serikali yenu inawajali. Sasa hizi tumechenga hiyo nini, administration block CDF, hiyo ni pesa ya national government na inatoka kwa serikali. Tunataka wafurahie vitu kama hiyo, sio ile ambayo inakuja saa yote watu wataka kufanya nini saa yote. Kwa hivyo mimi na hiyo ndio yangu kusema kwamba wacha hii kitu ichukue muda fupi na imalisike, alafu tuanze kwenda kazi. Sisi wengine tumetoka mali kwa tunaelewa mambo ya fita, wakati hata ile kidogo ikitoka inasababisha hasara kubwa. Lakini sasa hii ya siasa, je, hatutaki izunguke mawazo ya watu. Hiyo ndio lengo langu kubwa kusema atuangalie. Nataka niulize pia wizara ya elimu